Antona karibantere cha mama safi estate county isioro ni batalete asara ete kueleweka nyume into bedha mana ete kuminyeka kuyene mwanki. Okay, majina naitu Abdullah Ibrahim. Mimi ni mkazi wa eneo hili ya Safi Estate. Jana kitu saa 6:30 nilipigiwa simu kwa nyumbani kuna teketea. Nilipokuja pale na marafiki, kwa kweli tulipata kitu ya ajabu. Moto ambaye iliweza kuteketeza manyumba zaidi ya 26 tukihesabu kirooms. So moto ulianzia upande hii. Nyumba ndio iweze ku chanzo yake kamili, nafikiri msichana mwenye alikuwa kwa nyumba alitoroka akisema kwamba kuna moto umetokea juu mahali ambapo kulikuwa na balbu. Supposing ile ceiling iweze kuanguka na iweze kumwagia moto kwa mattress. Na boyri ne keba no rubone ne ba menere te dirikare account ye siolo non to broba kuwa ne ko demand me te chawe kiran gare kore mwanki mauta ne kenda yo bate deri ya kore mwanki ora ende yo tiete family nkirukia mirongo ele batina ge karo. Letuwa simu nikapigia fire department, wakanieleza kwamba hawana mafuta. I decided kuwasaidia vile naweza because tulikuwa kwa emergency. Niliweza kuwapigia nikamwambia nitaweka hiyo mafuta na ni ngapi inahitajika. From the fire department hadi hapa I guess ni less than even 200 meters. Walinitisha 100 liters if I'm not wrong, 100 liters. Nili agree to their terms, nikaondoka nikafika kuambia wafike ile petrol station ambayo iko karibu tuweze kuweka mafuta. I stood there for almost 1 hour, knowing hakuna mtu mwenye anafika pale. Kuwapigia simu, you will see all the recordings penye ziko pale. Walipofika, wakapigiwa na bosi wao, wakaelezwa kwamba warudi tena, waende wachukue mafuta kwingine na watu. Haraka, wakati nyumba ya kwanza ilishika moto, report ilikuwa imeshafika kwa wale watu wa fire department, wakuje waokoe nyumba. Lakini, kitu cha kushangaza, ni kwamba wale watu wali demand wawekwe mafuta 10,000 liters. Na mafuta wananchi walikuwa ready na waliweka, lakini hiyo gari ilifika hapa wakati nyumba zote zimeungua na kila kitu iko chini. Lakini serikali yetu sisi inatulalia. Tukitaka kusema hiyo zimamoto ikuja hapa haina petroli. Na hii ni kitu emergency, si kitu na account hiyo tujui ni nani kwanza. Sujui kama ni serikali, sujui ni mana account, kama mimi nasema ni account. Sujui kama ni serikali, ni kama raya tunataka kujua. Hiyo account ni raya au ni serikali, kutoka sahi musikie sisi wa mama. Lakini bora itiende utongore wa municipality kubacho kiri ambeta tiyo irende kuringana nabo. Ni barire ni kenda utedo ni simamoto, indi utedio parombire ni kuona. Nauliza hapa hivi, pesa yetu ilienda wapi? What happened? Mbona hatusaidiki? This is mamoto inatusaidia aje? There was another one ambaye tulikuwa tunateseka na hivi. This is the second one ambaye tunateseka hivi. Kila siku hakuna nyumba hizi mamoto ishawahi zima. Nini inamaliza mafuta yake inaenda kufanya nini? Because haijawahi zima moto yote. Iyo yo kakendaka Baite TV County ya Isiolo.